nanzo ala. Yani hiki ndo mimi ninapenda na penda na hii yangu yote. Yani mtu nani atashindana na mimi? Nani atashindana na mimi? Hika hii na kambata. Hakuna. Hakuna juice damu hapa. Mimi Big Daddy nina apa ya kuwa hii kitu ni yangu. Kitu yani kitu nguvu kabisa. Hakuna. Wewe ni nini unaniongeleza ongeleza? Ujui mimi ndio yule Big Daddy mzee wa mapesa. Tufamu sana wewe. Nisha ngapi sayi unakunywa pesa? Zini nakunywa pesa yangu, zini sumbue. Mimi ni Big Daddy mzee wa pesa wewe. Tufamu sana. Yani mtanga huu unakunywa pombe. Huyu gavana kingi anawapendekeza. Anaambia mkunywe pombe sana. Angekuwa Owen Baya, msinge kunywa pombe sana. Unataja nani wewe? Owen Baya mboga takataka ni nani huyo? Pumbavu wewe. Nashuka mheshimiwa ni mboga. Pumbavu. Pambia wewe. Ato shamba. Unakumbuka mazishi ya mtoto wa mamake Rebecca pale juu? Huyu mama Rebecca hapa chini nani amjui? Nani amjui? Mtoto wake alikuwa na Owen Baya kwa mazishi yake. Oh, ile mazishi? Sinio. Okay. Alipo unamkumbuka na Cynthia. Cynthia ni huyu msichana msomi hapa kijijini na wewe. Alikuwa na Owen Baya mpaka akapata scholarship. Okay. Sasa fanya hivi ndugu yangu. Mimi pale nyumbani niko na kijana yangu. Yaani yeye ni genius kama baba yake. Genius. Lakini zina pesa ya kumpeleka shule. Sina. Unapoteza muda ndio sasa. Nenda kwa Owen Baya umpeleke atapata scholarship. Wewe hivyo huyo Baya Owen, ni Owen Baya. Atanisaidia kupeleka kijana yangu shule. Sawa. Acha niende kule nyumbani. Nimalizie yule pacha wangu. Huyu hapa ndio pacha wangu, acha ujinga. Nikimaliza ninakuja nikuchukue tuende kwa Owen Baya ndugu yangu. Sawa. Yaani mtu ni kama yeye. Owen Baya. Owen Baya. Juju. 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 Owen Baya. Juju. Owen Baya. Juju. Owen Baya. Juju. Yani Owen Baya juu. Mbao jana wewe. Kama mtu wangu anakunywa pombe na mtana. Wakali amefika tu eti paka wangu. Paka wako mnai. Mbao kweli. Yegali. Soma mpitia gazeti na kuona maendeleo ya Owen Baya. Yaani kuna zile shule ambazo walijenga. Yaani hazisabiki, yani ukianza kuhesabu utachoka. Yaani amejenga, kuna hii hapa jirani yetu hapa Kiwandani Secondary. Yaani amejenga huyu bwana. Alafu kama nakumbuka vizuri kule kwenye bwana Nick. Ile barabara.
Ilikuwa vile kweli? Kuanzia mkorofoni kwenda mpaka Flesi Bay kule. Ilikuwa vile? Haikuwa vile, lakini ndugu yangu, hicho unachoniongelesha ni hakiingii akilini kwa sababu nikiangalia wewe mbaya. Mimi mambo yake hata huwa sifuatilii na si yani sifuatilii kwa sana kwa sababu hanisaidii na chochote. Oi. Ah, niambie bwana Mshali. Poa vipi? Mbona fresh? Poa fresh sana. Karibu bwana. Ah, bwana umefika kijiweni mapema bwana. Eh, sawa sawa kabisa. Si unaona sasa hii time yani ndio ni kama ni tu tumekuja hapa ili kuchambua chambua vitu fulani. Si unajua ni maskani yetu hii. Basi basi patini rada na mimi nami changie bwana. Bwana Mshali, mimi nilikuwa namwelimisha bwana kuhusu maendeleo ya Uhinbaya. Lakini bwana niko hapa anakuwa mtu mgumu sana kuelewa. Mbona? Kwani hapendelee sana mbona siasa? Kwa kweli leo mnaongea mada nzuri sana sana. Sasa ndugu yangu sijui unasubiri nini wewe? Sasa ina maana wewe nao uko pamoja na huyo. Ndugu yangu, ni mada nzuri sana. Niko pamoja na yeye. Hebu niwaulize ndugu zangu. Huyo Owen Baya amemfaidisha na nini? Naona mnamuongelea tu kila mahali ni Owen Baya, Owen Baya, Owen Baya. Hapa napo ni Owen Baya. Huyo hata anasema ameshika gazeti akasoma anamuona Owen Baya. Wewe labda nikuulize bwana Mwembamba. Wewe umefaidika na nini? Maana naona unamsifia sana. Kwa kweli kama mimi kijana wa Mnarani nimeweza kufaidika pakubwa sana. Sababu mheshimiwa sisi kama vijana wa Mnarani tuliweza kuunda group letu. Ndio. Tukaliita the Young Farmers. Hatukuwa na uwezo kwamba tunaweza kuanzisha project zetu. Tukamfuata kwa unyenyekevu mheshimiwa na kwa kweli aliweza kusikia kilio chetu. Akatupatia fedha kadhaa ambao hivi sasa tunafuga kuku wa mayai. Amini usiamini, sisi tunasambaza mayai Kilifi County nzima. Wewe umetusaidia pakubwa. Sasa. Kweli. Tena isitoshe. Sijaona kiongozi ambaye yeye amesimama bega kwa bega kutetea vijana dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa sababu ni juzi tu alimweza kumwalika mheshimiwa ama naibu wa rais bwana William Ruto kuweza tu kuchangisha mabibilia kibiriamu. Kuoni kwamba ni kiongozi wa kwanza ambaye anaonyosha njia ama anaelekeza vijana katika njia iliyonyoka ya dini. Bwana Niko, mimi labda nikuulize hivi. Ile barabara ya kutoka huko Mkoroshoni mpaka Kilifi Bay mawili yote ilikuwa vile? Ilikuwa vile. Asuleni bwana wewe nalitengeneza. Alafu kuna hiki ndani secondary hapa. Yaani hapa kiwandani hakukuwa na secondary bwana wewe nakaileta chini ya gorofa tena yenye kupendeza ajabu kabisa. Alafu lingine kuna hii Owen Baya Rescue Team. Sio kama ni shehe yona mahali. Yaani kukuwa na sherehe mahali, yaani mazishi nini, hao ndio wanakuwa watu wa kwanza kabisa kuhudhuria pale na kusaidia. Shauri waone. Alafu tena katika bungeni anatetea sana haki za watalii, yaani maendeleo hapo kwani. Unaona? Yaani hotel sector ya utalii ametetea vikubwa kule bungeni. Kama kweli bwana ni kiongozi niko. Sijui unangoja nini ama unataka ushawishwe vipi ili ujue kwamba huyu bwana ni kiongozi. Sasa nimeanza kupata kitu kwa sababu uliposema alisaidia vijana ambao walikuwa wanaingia katika madawa ya kulevya. Hapo kidogo naona amesaidia. Kwanza niseme amesaidia sana. Alafu kwa huyu kulingana na ile barabara venye amenigusia haikuwa vile kweli ile barabara ya kwetu. Kweli. Ulikuwa ukipita ni vumbi. Nilichomeka pale mimi. Lakini hivi sasa chomeka kabisa napita mchanga umejaa hivi, lakini sasa nashukuru kwa sababu naona kuna lami. Sasa ninachoambia ndugu zangu. Mnaonaje sisi binafsi kama vijana tuweze kuungana ili tupate wengine tuweze kumpigia kura huyu bwana ili 2022 aweze kupata kura. Basi ndugu yangu umeongea vizuri. Naona hapo tutakuwa tumefanikisha lengo la kuwa sisi huko mbele tunaweza kupata nzuri, yani mwangaza mzuri. Ni kweli. Sasa tungefanyaje? Tungeanza sasa hii safari nimeshahawa. Hebu tuendelee. Njoo moja moja pia. Ni kweli ndugu yangu. Basi kadri tunatembea, tu enjoy mandhari bwana mheshimiwa aliyotutengenezea mazuri ya barabara. Sawa kabisa. Sawa. Sawa. Sawa sawa basi. Twende. Yaani huyu bwana kwa kweli ni sana. Hebu tueleze kuliendaje? Hebu sikilizeni niwaambie. Yaani nawaambia wakati wa msiba mwanangu, siko na hata shume, hata nilikuwa na dini. Lakini nilipompeleka na kalamishi yangu kwa bwana mheshimiwa Mbaya,
alinisaidia. Sasa mnaona ile tunti yenye ilikuwa pale nyumbani wakati wa mazishi. Yeye ndo alileta. Jeneza vile vile akanunua. Na vile vile hospitali yeye ndo alilipa bili tukatoka na msafara huko hadi nyumbani tukajamzika mtoto. Na hata isitoshe mazishi alipoisha alinipatia fedha kidogo ya kukidhi katika ile mazishi. Yaani nakwambia mwanione? Eh, nakwambia singekuwa huyu singekuwa na ngara. Kwa kweli mtu mwenye huruma tena sana. Ni mbaya huyu. Nasemtina kwa. Mpatieni gavana kabisa. Maana venye amefanya. Jitu kumpatia gavana. Atafanya mambo makubwa sana. Kura lazima kumpatie tena gavana. Maana anavyofanya. Sijui kama kuna mbunge mwingine pia sio atafanya. Hakuna. Hakuna. Na kwa kweli nakuambia hivi ile kiwanda liseko. Yeye ndo alijenga. Ndio. Na hata ndani lijengwa na mzungu. Mzungu upi tena? Ni mheshimiwa Owen Baya. Basara akatoa. Kaongeza madarasa manne Majaoni, hata Kilifi Primary kule kaongeza shule ya sekondari, watu wanasoma vizuri tena raha yani darasani. Wacha hivi. Hata juzi wale watoto wangu walirejeshwa kutoka shule nyumbani. Wakaka ukinzi. Nilifikiria nitatoa pesa kurejesha shule. Lakini siku sita nikamwendea mheshimiwa. Nilipomuelezea hakuwa na ule moyo mgumu. Nakwambia hivi, hivi ninapokuambia hapa. Wote wawili wanafundishwa na mheshimiwa Onibaya. Ndio kunambia yeye ndo alisimamia wakulima tena sana hata mbegu wakati. Na tena alisimamia wa mama wajane. Kama sio yeye. Ni yeye. Kwa kweli bwana nitaje tena sana. Mimi nakwambia kura yangu na mwandalia. Ifikapo 2022 kura yako atachukua. Nani akusahau? Kwani unajua hii kura sitakuwa na shamba. Mimi hapa mzee, hapa niko tayari zaniwasha. Songesha au kura yangu hapa ndipo. Nakwambia songesha huko. Dala. Hivi ili sana na bwana Wimbaya kwa gavana 2022 mnalifikiriaje nini? Iko pale pale. Iko pale pale. Ni lazima kuchukua gavana kabisa. Sasa bwana kama ndo matarajio yangu. Si Jeffa. Afadhali kama kwasa. Jeffa. Jeffa. Salamu ndugu yangu. Ah. Habari zenu? Nzuri sana. Salamu. Afu unaonekana na mawazo kweli. Ni kweli. Leo nimetoka nyumbani nielekea kule msituni. Jana niliacha gogo langu sana nenda kulichanja maana kuna mama samaka anahitaji sokoni. Zajefa. Nataka nikuze kitu. Mm. Jana nilimuona binti yako akizura zura mtaani wakati ilikuwa ni time za wanafunzi wanafaa wao kushule. Kwa nini nakwenda? Bwana unanikumbusha mbali sana. Unajua sikuwa na uwezo kumpeleka hata shule ya upili mtoto wangu. Una uwezo? Ndio. Acha nipate siri. Namjua Owen Baya. Huyu mheshimiwa wetu. Haswa mheshimiwa Owen Baya. Ambapo tunamuita Simba, Simba. Eh. Huyo kimpeleka tatizo hili. Anaweza kusaidia. Kivipi? Kwa sababu ataweza kumpeleka shule, kumpatia basari na hata kuongoza shule, anaweza kushughulishia. Basi nipelekeni. Nipelekeni. Sio na haka. Huyu Owen Baya. 2022 anataka kuwa governor. Huyo mheshimiwa anataka kuwa governor. Kuwa governor. Basi simpatie kura. Tumepanga tayari kura yangu lazima apate. Kipata yangu. Kwa sababu. Wajua ile shamba langu kule utamu. Nalijua zile kasita. Hilo basi. Taimui na kila sababu ya kutabasamu. Nilipata tutu mbiti. Ulipata wapi? Bwana Owen alinisaidia. Huyo mheshimiwa. Huyo. Basi na Taimui 2022 kura yangu nilipanga lazima Owen Baya au governor. Basi nipeleke na mimi kasaidike. Atapata. Tapelekwa. Hata huyo. Mimi nimeosikia mkiongea. Nimefanywa makubwa. Yapi tena? Ndugu yangu. Kile kitengo chetu cha uvuvi unakifahamu?
na kijua vizuri sana. Sasa. Tumenunuliwa nyavu tano na huyu mheshimiwa. Huyo mheshimiwa ambaye mnasema anataka kwa gavana. Huyo. Ametununulia nyavu tano na maboti matatu. Basi si nimpe kura yangu mimi. Hapana. Nimpe kura yangu. Sasa basi. Jumatatu saa 3. Njoo hapa kwa mbali. Nitakupeleka. Jumatatu asubuhi. Asubuhi. Nitakuja basi. Hakikishia. Mtoto wako lazima atasoma. Nitashukuru. Napata. Basi na mtoto wako atasoma. Nitashukuru sana. Fanya hivyo mzee mtaa. Ni sawa. Fanya. Ni sawa. Mimi sitakosa, nitakuja. Sawa. Usio ni mambo kama kutakukua. Sawa. Ni sawa. Sawa, acha mimi niende. Nikamalize gogo langu. Alafu mimi hiyo Jumatatu asubuhi. Ndafika. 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 Ndafika.